Ah, madam. Madam, kidogo tu, kidogo tu. Naam watazamaji, siku ambayo niliwaambia leo nitakuwa na mgeni ndio hii sasa imefika. Mgeni mwenyewe ndio huyu hapa amefika. Na huyu ni msichana ambaye amekuwa na trend kwa mitandao, anaringia wanaume, anawatusi. Na nimekuja nika realize kwamba kumbe alisomea hata pesa ya basari. Kumbe wewe una shida gani? Unanijua vizuri. Ni venye nataka tu niseme, lakini leo nitasema tu ukweli. Huyu dem alikuwa anatuzingia mitandaoni, anapost, anafanya nini? Lakini nimekuja nika realize kwamba kumbe hata pesa alisomea ni ya basari. Watu walichanga ndo akasoma. Na mimi leo watazamaji, nimeamua niwaambie ukweli. Huyu dem asiwahi waringia tena pesa ambayo